Mimi niseme kitu kimoja kwa vijana wenzangu. Mimi naamini kila mwanadamu Mwenyezi Mungu kamwandikia. Kila mwanadamu Mwenyezi Mungu kamwandikia. Kama sio bahati, amekupa kipaji, amekupa fursa yote Mungu akuandikia. Unatakiwa tu kama kijana utafute nafasi yako iko sehemu gani. Wakati mwingine sisi kama vijana tunalazimisha sana kutafuta kitu ambacho kapewa mtu mwingine. Yaani kisa namuona mtu fulani anacheza mpira na mimi nataka nicheze mpira. Kwa lazima uangalie je, Mwenyezi Mungu akuwekea huko. Sio ushamba wala sio ujinga kuacha kitu fulani unachokuwa unafuatilia ukaenda kufanya kitu kingine. Kama unaona kitu kingine kinakupa nafasi zaidi. Wakati naanza kufanya muziki mimi nilikuwa na rap. Lakini kwa kingi piga mesa bangu kwenye kurapa ilikuwa naona kabisa yani kurapa kuna nikataa. Akasema acha niende kwenye kuimba. Mwenyezi Mungu akanifungulia. Kwa hiyo vijana wenzangu wasikana ndoto zao tu mtaani, na mimi wakati naanza kufanya mambo kutafuta riziki nilikuwa nafanya kazi yani mimi nilikuwa nabeba mchanga, nauza nguo, nafanya yani.